TV. Hii ni Pichuka Television na unaangalia Alex Show, ndio ambao of course inakujia sasa hivi katika kipindi hiki hapa cha Alex Show. Tunakuwa na mada mbalimbali ambazo zinahusu mapenzi, na unafahamu kwamba issue nyingi zinazohusu mapenzi tutakuwa tunazizungumza ndani ya Alex Show. So you talk to Alex Jones, alafu tunakwenda kufanya issues ambazo zinahusika na masuala ya mapenzi. Unajua mapenzi ni kitu kikubwa sana, ni kitu kipana sana, kinakava maisha makubwa kuanzia mtoto mkubwa mpaka mtu mzima. Kuna mtu ambaye anaitwa msanii fulani kwa TFT anaitwa Amini, aliwahi kuimba kuhusiana na mapenzi, akasema kwamba mapenzi haelewi ni kitu gani, kwa sababu kinamtesa mwalimu anayemfundisha mtu mapenzi na mtesa daktari. Kwa hiyo unaweza ukafahamu kwamba mapenzi ni kitu kikubwa sana. Karibisha ndani ya show hii hapa, takriban dakika 30 tupate kuchambua issues za mapenzi. Utafahamu kwamba tunakuwa na wageni tofauti tofauti ambao tunakuwa nao wakizungumzia issues zinazohusu mapenzi. Alex George presenter Lakelicious, unaweza kaniita hivyo, ndio nakukaribisha kwa show hii hapa dakika 30 tuweze kuchambua issue nzima ambayo inatuumiza kichwa, issue ya mapenzi. Karibu sana.